The Budalangi parliamentary seat is shaping up with the sitting member of parliament Ababu Namwamba and a former area lawmaker Raphael Wanjala holding several rallies to woo for political support yesterday. Wanjala accused Namwamba of fueling chaos in their campaigns. Namwamba, on his part, while addressing a rally in Port Victoria, said his competitors had hatched a plan to tarnish his name by painting him as a leader who cherishes violence. The Budalangi legislator defended the embattled Auditor General Dr. Edward Uko, saying that what he was doing was good, but cartels were uncomfortable with his work. Watu wanaeneza siasa za porojo hapa ya kwamba kuna tofauti kati yetu sisi kama chama cha Leba na jamii ya Wajaluo. Nataka kwanza mjue kwamba mimi mwenyewe Ababu Namwamba damu ya Kijaluo iko ndani ya mishipa yangu. Mwenanielewa? Kwani ninaitwa Unyalego kwa nini? Ninaitwa Unyalego kwa sababu damu ya Alego iko ndani ya mishipa yangu. Niko na marafiki wengi, niko na jamii tele kutoka kwenye jamii ya Wajaluo. Hakuna tofauti zozote kati ya makabila hapa Budalangi. Hakuna. Hakujawahi kuwa na tofauti chini ya uongozi wangu. Hakujawahi kuwa na tofauti kati ya makabila hapa Budalangi. Wewe kama unatafuta kura na unafanya siasa, fanya siasa zako bila kuleta tofauti za kikabila kati ya watu wetu. Naenda kukutana na Mheshimiwa former Prime Minister Raila Odinga. Na hata mapendekezo mmenipatia naenda kumpatia. Na nimwambie ya kwamba mimi nikienda kwa ODM na vile mmesema niende, lazima akuwe na imani na mimi kwa sababu mimi si mtu ya kununuliwa. Mimi ni mtu nakuwa na msimamo kama iko njaa ama iko kushiba. Mimi ni mtu wa msimamo. Na nikiwa naenda huko nitasimama na yeye kwa uzuri ama kwa ubaya. Siwezi enda tena nianze kununuliwa. Na yeye ajue mimi naenda kumfanyia nini kazi. Na mimi nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru kama rafiki yake ya kwamba si Budalangi pekee ni kubaya.